mzigo peke yake amachua governor peke yake. Naomba serikali kuu waache kusaidia pande zingine peke yake hii nchi. Pia Kilifi ni Kenya. Waje wamshike mkono governor Mungaro pia walete msaada. Kwa sababu maeneo na majanga yamekuwa makubwa sana, kila mahali Mungaro anaenda marafa huko chini, kila mahali ni majanga, manyumba zimeenda, mashamba yameenda, na serikali paka sasa hatujaona mkono wake. Hili ziwa ni ziwa muhimu sana bwana governor. Na naomba kwa sababu wakati ule wa nyuma pengine ulikuwa huna uwezo, lakini najua sasa una uwezo kupitia kwako na hata serikali ya kitaifa, kwamba maji hapa ikipungua kidogo, tuone ya kwamba hii inakuwa na kina zaidi, kwa sababu maji ikiwa hapa kunao samaki na hata watu wanaweza kupata kunyunyizia mashamba maji mimea yao, na tukapata chakula kwa muda mrefu sana. Hawa watu wako ni watu ambao wako na ushirikiano mkubwa. Jana baada kufika hapa, kuna vijana 10 ambao niliweza kuzungumza nao tukishirikiana na bwana Elias. Tukashirikiana tusijaribu kupunguza uchafu, lakini tukaona uchafu ni mwingi, na tukaweza kujulisha ofisi yako na leo ukaweza kufika hapa. Tunaona gavana wetu anakusema na kutenda. Jana tulimpatia information, leo umefika kwa ground kuangalia nyewe situation ambayo iko hapa. Kwa hivyo naamini uwepo wake hapa utaleta matunda na faida katika jamii yetu. Kwa hiyo mengi nasema asanteni sana. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Kwanza niseme pole kwa mkasa wa mvua. Mvua hii si mvua yetu, ni mvua ya Nairobi. Lakini hatumaliza sisi huko, si ndio? Mashamba yetu yamejaa maji. Sasa viboko vimeingia. Kule madunguni kuna watu wamelala kwa miti toka jana. Sasa hivi tumetuma boti inaotoa. Wengine tumewatoa asubuhi huko unaitwaje kwa Kelcheri. Wamekuwa juu ya nyumba bahati hazikuanguka. Lakini Mungu akipenda tutawasaidia kila tutakapoweza ili tusipoteze maisha. Na kule ambako kunahitajika vifaa tutaangalia Jumatatu na Jumanne mletewe neti, kama kuna mablanketi mletewe, lakini leo sasa hivi kutoka hapa naenda madunguni ili kupatia watu chakula huko Umangani, Kavinyalalo, madunguni, na kufikia saa nane pia mtakuwa mmefikishiwa chakula hapa, maragwe na unga hapa. Kwa hivyo nitaongea na nitapatia maofisa wangu namba ya furaha na huyu sina vyo mama. Haya. Atakuja alafu mletwe chakula pale. Sasa maana kakurini kaizo sasa. Lakini tutajaribu tuwasaidie kila mara mpaka tukishe hizo tatizo mnaisha.